Hello. Hello. Sema Flo. Aki wewe. Niko poa. Wa? Si niko na maneno. Flo nakwambia ni fitina. Sema siku ya Valentine. Senje kupikwa. Sanzisha lipiku. Usitaki choke jisajari kuleta nyumbani, nipeleke msa yake. Amepeleke msa yake nyanyi ya red, siku ya Valentine. Iti ni kwa sababu nyanyi ya red, akenda na nyanyi nyumbani, iti ni Valentine. Sema senje kukanyakwa na mchomba. Wa? Sasa unajua sasa ilikuwa tu hata mimi hata nilishangaa ilikuwa tu mipango. Unajua mambo ya walia sisi hata tuelewana. Hiyo ndio wetu mshika. Imagine mchapa alienda kwa nyumba na nyama kilo moja red pure red, yani pato hata ikipiku cha karango red. Sasa kwenye alipikia senje simu itanakucha na nini? Anakucha na nyama. Alipia nyama kilo mbili macho, unajua kujua alipia nani. Wewe ngoja. Sasa vile Sainja alichua, wamekucha na nyama. Sainja naye ni nani? Amekucha na nyanya. Nyanya ni kuna na kile kwa nyanya mimi. Sainja alikucha na nyanya karibu ya 200. Na ni red hiyo imeiva sawa imeiva. Akakuja tu tena na percent tu mbele ya mchomba tu. Ah. Kitu ya pefare ndio. Sitake chua. Kwa penye alipata. Saizi nasikia pata kwa nini? Kwa ICU. Kofi moja. Pata ka ICU. Hata nataka kwenda kwa na chai. Sasa ndio tunashangaa chai yenyewe tafika kweli kwa sababu hata mimi sikuwa nimekula. Naenda refaro tu. Hapa ICU. Walisema kwa ICU. So ni kwenda tu na chai huko kwa sababu hata niko shwa cha moka. So nitaona kama nitakunywa chai. Niende nitanganye tu kwa tight. Au niko pata melale yani hapo unconscious. Unasemaje? Ami. Wacha tu wewe wewe chiwa tu ni inaanzanga hivi. Wa? Mwache na kuambia vitu hii ni vitu kwa hiyo ndio. Nyanya, pale ndio discover na pale pale kitu nyanya tu challenge ndio. I wish. Kitoka na kupikia. Kitoka na kupikia sasa hivi. Anaona. Naona tabu chama na kuja. Kitoka na kupikia.